بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد لكم شكور الله سبحانه وتعالى لكم تكيار ما كفتش sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, ifuatayo ni risala fupi ya tamasha letu linalofanyika leo tarehe 29 mwezi wa 5 2016 sawa na mwezi 22 Shaabani mwaka 1437 Hijiria, mwaka wa Kiislamu. Ndugu mgeni rasmi, leo ni siku adhimu ya maadhimisho ya tamasha letu ambalo hufanyika kila mwaka katika madrasa hii ya Ni'mal Walii Twaha, tamasha ambalo linajumuisha masomo mbalimbali ikiwemo tahfidhi al-Qur'an, hadith, sira, fiqh, tauhid, Qur'ani na tafsiri. Ndugu mgeni rasmi, madrasa hii ilianzishwa mwaka 2008 ikiwa na wanafunzi 5, lakini hadi kufikia tamasha la mwaka jana madrasa ilikuwa na wanafunzi 60. Ongezeko la wanafunzi limezidi hadi leo hii kufikia wanafunzi 80. Ndugu mgeni rasmi, pia idadi ya wanafunzi waliohifadhi Qur'ani imeongezeka hadi kufikia wanafunzi 40 ukilinganisha na mwaka jana ambao walikuwa ni wanafunzi 30 kuanzia juzu moja hadi 5 waliohifadhi Qur'ani katika vifua vyao. Vilevile, ukiachana na somo hili la hifdhi, pia madrasa linafundisha masomo mengine mengi kama tuliyotaja hapo mwanzo, lakini katika mwaka huu limeongezeka somo la Qur'an tajwidi na Qur'an kwa tafsiri ya Kiingereza ambayo mwaka jana haikuwepo. Hata hivyo, tunaweza kusema madrasa imepiga hatua kimaendeleo kutokana na mafanikio tuliyopata. Mafanikio hayo ni haya yafuatayo: kupatikana kwa akaunti maalum kwa ajili ya madrasa, kupatikana kwa kisima ambacho ni mali ya madrasa, kupatikana kwa mita ya madrasa ambayo ndiyo inayotumika kwa sasa. Na yote hayo yamepatikana juhudi za wazazi wakishirikiana na uongozi wa madrasa pamoja na Waislamu wengine. Ndugu mgeni rasmi, licha ya kuwa na mafanikio hayo, pia kuna changamoto zifuatazo. Kwanza ni swala zima la ada ya mwalimu ambayo imekuwa ni tatizo sugu katika madrasa hii. Wazazi wanakuwa gumu kutoa pindi inapofika muda wake. Cha kushangaza ni kuona wazazi hao hao wanatoa ada na kulipia michango mikubwa mikubwa katika mashule. Pia ndio wanaonyesha michezo ya kushikiana hela, yaani vikoba, jambo ambalo litakuwa haramu pale itapoingia riba ndani yake. Pili ni kwa wazazi ambao wahimizi zaidi watoto wao kwenda tuition wakati ni muda kuenda madrasa. Isitoshe, mtoto huyo ni miongoni mwa wale wanaohifadhi Qur'an. Mtoto zinafika wiki mbili au zaidi haingii madrasa, akiulizwa anadai anaenda tuition. Huu ni msiba mkubwa wa Islam. Tunaipenda sana dunia ambayo ni mapito na tunaisahau akhera ambayo ni ya milele. Tatu ni kwa wazazi ambao wanakuwa nyuma katika kutoa mshirikiano wao ili kuleta maendeleo ya madrasa. Mshirikiano hayo ya kukosekana hata kwa wazazi wa kiume pale ambapo ustazi au uongozi wa madrasa unapowahitaji huwa hawaitikii wito, na hatimaye tunakuwa na wazazi wachache tu, tena wa kike ni ndani hao hao wa kila siku. Wengine wanaona kama suala la madrasa ni la watu maalum. Kwa tunawaomba wazazi wa kiume tushirikiane ili tuipeleke mbele madrasa yetu na Uislamu kwa ujumla, na tusiwaachie mama zetu peke yao ndio waendeshe shughuli hizi. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na changamoto hizi, lakini bado tumeweka azimio la kupata eneo kwa ajili ya madrasa na msikiti.
kwani tuna imani tutakapopata eneo kwa ajili ya msikiti na madrasa tutaondosha changamoto hizi, kwani hali ya Waislamu wa eneo hili ni mbaya, kwa sababu ni vigumu kumtambua Muislamu kutokana na mazingira yaliyoko. Unafika muda wa swala, unawakuta wachache ndio wanakumbuka kusali, na yote yanatokana na msikiti kuwa mbali na sisi. Pia tutasaidia kupunguza kubanana kwa wanafunzi, kwani sehemu wanaosomea saa hivi ni kichumba tu ambacho kinachukua wastani wa wanafunzi 25 hadi 30, lakini kwa sasa kila mwanafunzi wasiopungua 80, na kila siku wanazidi kuongezeka. Kwa baada ya miezi kadhaa, tujiandaa na kuwasomesha wanafunzi barazani. Ndugu mgeni rasmi, azimio hili la kupata eneo baada katika mchakato, lakini tunahitaji watu kutuwezesha ili kufikia malengo haya. Kwa hivyo wewe ukiwa kama mgeni rasmi, ukishirikiana na viongozi wenzio hapo juu, tunaombeni mtuko ushirikiano wenu kwa hali yoyote ile mnayoijua, ili tuweze kufikia malengo yetu. Ndugu mgeni rasmi, vilevile tunakuomba pamoja na viongozi wengine muwe walezi wa madrasa hii, kwani madrasa hii haina fadhili kuendesha na kuisimamia isipokuwa wazazi wenyewe. Mwisho, tunatoa shukrani zetu za dhati kwako wewe kuitikia wito wetu. Pili, tunatoa shukrani kwa jopo zima la viongozi wakiwemo mashehe, majaji, viongozi waliokuwa maalimu wa madrasa, ustadhi na wazazi wale waliofanikisha kasha la njia moja ama nyingine kufikia muda huu. Hata hivyo, tunatoa shukrani kwa wazee wetu waliotoa sehemu ya nyumba yake ili tutumikie kama madrasa. Pia tunatoa shukrani kwa wazazi ambao tulikuwa nao katika vikao vyote vya madrasa na hatimaye kufanikisha shughuli yetu. Mwisho kabisa, tunatoa shukrani kwa maustadhi wetu pamoja na wanafunzi wote kutuandalia shughuli hii ya adhimu. Tunamuomba Allah atujalie sote kwa pamoja tuwe miongoni mwa waja wake wema watakaoingia katika pepo ya Firdaus ikiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم اجعلنا من الفائزين واجعلنا من عبادك الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.